Christina, sasa tuzungumzie haswa kilichokuleta hapa Kenya kwa sababu ni fahari yetu kuona kwamba ndugu yetu Churchill ameza karibisha hapa na pia mazingira ya hapa the tribe hotels ni kama wamekuandalia vizuri. Vizuri sana naishi. Sharubati ndio hii unaweza pia piga kabisa tama. kabisa. Sasa tujuze mengi kuhusiana na hafla hii kwa sababu ni hafla ambayo si ndogo. Unasema kwamba habari hizo zilikupata ukiwa Marekani. Na Wakenya wakasema lazima tushushe nyavu. Na 31st kiukweli watu watamiminika pale Garden City. Naamini. Umewaandalia nini? Tunaita ibada. Kwa hii ibada itakuwa ni Mungu 100%. Na mimi nataka niwahakikishie, niamini vile naongea. Najua watu wananiamini, right? Tunakuamini. Hivi naongea. Mungu pekee atakuja kukuhudumia. Kwa hivyo naamini kwamba hawa walevi, kwanza walevi ndio wengi ambao ndio waje wengi. Hao ndio tunawataka. Na hao ndio watakuwa marafiki zangu. Mimi nimesema hao walevi ndio marafiki zangu mimi kwa sababu ndio wamenijenga. Wamenifanya niwe hapa leo. Walianza ilikuwa ni kama mlevi anasema, lakini mlevi akasukuma. Mimi ninachoamini Mungu anaweza kutumia yeyote. Ungependa ukutane naye huyo bingwa ambaye alianzisha kabisa. Huyo tena ni mtu muhimu. Ndani ya TikTok najua mnatazama hii pia katika runinga yetu ya NTV. Huyo bingwa sijui anaitwa nani, labda nitaangalia jina lake. Christina Shusho nataka kukutana naye. Ningependa sana. Ningependa sana. Umegusia mengi, umesema kwamba pia Masimasika ataweza kushirikishwa, Zabron Singers, Solomon Mkubwa. Wote hawa tunawaenzi na kuwapenda. Christina, umefanya kolabo nyingi sana. Na kwanza kolabo ambazo zimeshika huku nchini Kenya. Ukiangazia pia hawa wasanii, nyimbo zao kwanza zimetamba kupitia kolabo yako. Sijui kwamba hilo huwa linakufanya unajihisi vipi? Sijui kama ni nyota, lakini ninachojua huwa nafanya kitu kwa moyo. Nikisema nafanya kazi na mtu, namsaidia mtu, ufanya kazi kwa moyo. Ushaitendea mtu wema, alafu alivyosema ringtone akajua kizungu akakusahau. Ni kweli. Nimefanya hivyo sana. Nilivyokuwa mdogo sikuwa nimejua vitu vingi, lakini kwa kadri ninavyokuwa na naona vingi, nimeona najifunza vingi, vinanitokea vingi, so vingine una naongea kupitia kutokana na yale ambayo nimeyapitia. Na ambayo ni sawa tu, ni mafunzo. Nina albamu ya nyimbo 25, hizo nyimbo zote ziko humo. Na watu watawaona, ni muda tu tunaenda. Ile album ambayo uliweza kuizindua juzi. Juzi, wote wako humo na na pia nina wimbo na Rose Muando. Wimbo unaitwaje ule? Salamu. Nina wimbo na Rose Muando. Ushatoka? Video bado. Lakini audio ipo. Kwa sababu mimi niko nakuja katika hiyo album, kiukweli kwanza nakupa kongole, shika mkono mama. Wacha kwanza nipate nyota. Album nyimbo 25 haijaonekana kwa waimbaji, si waimbaji wengi. Ilikuwa vipi? Alafu cha msingi zaidi mpaka Diamond. Diamond mwenyewe Dangote alikuwa pale ndani. Uhusiano wenu uko vipi? Uhusiano wetu sisi kuna mambo mawili tunafanya. Mimi ni msanii. Apart from kufanya injili ni sanaa. So kuna upande wa sanaa huwa tunakutana. Wale mashabiki zangu, Diamond anapenda sana nyimbo zangu. Nilimuona. Si unaona? Nilimuona mpaka hisia alikuwa za mtoto. Nakumbuka nikikaa naye hapa anasema, "Dada, unafanya vizuri sana." Yaani shemubiria Diamond. Sana. Sana. Mimi siwezi kukuacha hivi. Na nilisikia ukisema huku Kenya unampenda sana Nyashinski. Ungependa aje pia? Yaani angekuja ningefurahi. Ala. Akisema anataka kolabo? Tutafanya, tutakaa chini. Wewe na Nyashinski? Tutakaa chini. Nyashinski jamani. Napenda sana. Napenda sana tungo zake, napenda utulivu wake, napenda aina ya muziki, ana makelele mengi. Umemtaja dadako Rose Muhando alikuwa amegonga vichwa vya habari na kwa kuwa na tetesi moja mbili tatu. Sijui kama hizo tetesi zile uliweza kuzisikia, lakini labda nikiweka tu kwa lugha ambayo wengi wanaweza ifahamu, wengi walisema kwamba Rose Muhando amekula fair. Sasa sijui kama wewe ulivyoipata, ulichukulia vipi, na kama kidogo ulihisi ni kama ingetikisa huduma yako hii ya tarehe 30 Novemba. Sijaisikia. But sijaisikia kikweli. Wajua katika mitandao ya kijamii walikuwa nasema tunampenda Shusho. Natumai pia hata kula fair, lakini wamwona kwamba hajakula fair amefika. Kwani watu wanakula fair? Hujui. Sijui. Tukimalizia kabisa, jana ulipofika ulimkaribisha Rais William Ruto. Ukasema jamani, rais hata mkewe pia wamekaribishwa katika hafla.
katika mitandao ya TikTok na Twitter kumewaka moto pale. Sijui kama ulipitia pitia kuona walichokisema. Sijui. Mimi kwetu nimefunzwa. Lakini pia Biblia imenifunza. Naam. Kanisa limenifunza. Wachungaji wangu wamenifunza kwamba hakuna mamlaka chini ya jua isiyotoka kwa Mungu. Naam. Kwa hiyo ninapofika katika inchi lazima nitambue mamlaka iliyoko pale na iheshimiwe. Umesema jamani Christina Shusho ashusha nyavu. Ashusha nyavu. Naam, basi bila shaka mtazamaji, bahari siku zote haivukwi kwa kuogelea. Lakini tumeona kwamba Bi Christina Shusho ameweza kufika pale, akaingia kwenye dau lake, akashusha nyavu. Kidogo kidogo tu akaogelea, akapenya hadi nchini Kenya. Na amesema jamani tarehe 31 mpange miadi mfike pale ndani ya Garden City kwa ibada. Umesema ile ni ibada. Ibada. Si kupiga sherehe, ni ibada. Ibada. Tutaomba. Nilikuwa naangalia comment wengine wanasema tunataka tumelinda machozi tulie. Tutalia. Lakini baada ya kulia tutafuta machozi na tutaondoka na furaha ya ushindi. Ya kukaribisha mwaka 2024. Kukaribisha mwaka 2024 kwa ushindi na nguvu ya Mungu. Ah, jamani. Kichuna mimi najua wewe usema unapenda nyimbo zangu. Sana. Upi unaujua? Hey, jamani umenipatia mtihani. Napenda nyimbo nyingi sana. Ning'are, tenda wema. Unikumbuke. Hebu niambie tu. Tetezi. Unikumbuke. Ngoja njaribu. Unikumbuke. Yesu. Unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Usinipite. Baba. Unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Unikumbuke. Nimejaribu. Nakupatia kongole na bila shaka atakuwa pale kupiga ibada pamoja naye. Mtazamaji siku zote. Najua kwamba unatazama runinga yako, runinga nambari 1, runinga ya NTV. Ikiwa ni mahojiano ya moja kwa moja na Bi Tina ama ukipenda pia Bi Christina Shusho. Siku zote ni Tefrida Mwaka, nitaitika. Kwa sasa tunaenda kujiandaandaa ili tuweze kushusha nyavu. Lakini hebu kidogo tupate Ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are, Yesu.